Sasa ndio chama cha tatu kikubwa katika nchi yetu ya Kenya. Na hiki ni chama ambacho kimesimamia vyama vingine, ni mkusanyiko wa vyama vingi. Na sisi wananchi wanapenda hiki chama kwa sababu ni chama ambacho kinaongea kuhusu maisha yako na yangu. Haya maisha tunayoishi sio practice, sio mazoezi, sio tizi. Ukienda haurudi, maisha ni leo. Ukilala njaa leo, hii siku hairudi tena. Ukikaa hapa hauna kazi, hiyo siku hauna kazi hairudi tena. Na tunajiuliza hivi, ni kwa nini tungoje wakati inawezekana tupate haki yetu na maendeleo yetu haraka haraka, chap chap, tukiwa hai. Toka Eastern, nyinyi ni majirani wangu. Tharaka-Nithi, Meru, hii yote, Embu, Ukambani yote, sisi wote tuko pamoja. Hii chama ni chama chetu, kimeanzia hapa kwetu na kitanawiri hapa kwetu, Maendeleo Chap Chap. Hebu nionyesheni kwa kidole.